ahadi ambao umetuleta. Hapa tumefika ni nguvu zako, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza. Tunajikabidhi mkononi mwako Mungu wa Israeli. Tunaomba mfalme asubuhi ya leo, ikawe siku ambao unaenda kututembelea kwa njia ya ajabu, kwa njia ya kipekee Mungu wa Israeli. Mfalme wa amani, tunafunga kila roho chafu ambayo inaweza kuinuka kupinga ibada hii katika jina la Yesu. Tunasambaratisha ujanja wote wa ibilisi, mamlaka ya kishetani ambayo huinuka na kupenya kati ya wanao. Baba, siku ya leo na inyamazisha na ifunga katika jina la Yesu na kuelekeza kwenye ziwa la moto. Ninaomba uwepo wako ushuke, naitisha moto wa roho ukawake Bwana, na kuondosha kila uwezo wote wa giza ndani mwetu. Siku ya leo ikawe ni siku ya kukombolewa kwetu, ikawe ni siku ya kufunguliwa kwetu, ikawe ni siku ya kubarikiwa Mungu wa Israeli, ni siku ya kupokea msamaha Bwana, siku ya kusamehewa makosa tunayotenda, siku Bwana mfano ya kufunguliwa kutokana na vifungo vya kutosamehe. Baba, ninaomba onekana katika maisha yetu. Tumeomba kwa sababu ya malango ya maisha yetu, nasi tuje kinyume cha kila roho inayosimama mfano katika lango, katika kila mlango wa maisha yetu Bwana, kunyakua kila ambacho kinatujia. Siku ya leo roho hizo zikutane na moto wako, naachilia upanga wa Roho Mtakatifu ukakutane na kila roho ya giza ambayo inainuka Bwana kunyakua zile baraka unazoachilia mahali hapa, inaotea na kunyemelea unabii na kunyakua mapema kukimbilia mbele. Siku ya leo tunaachilia upanga wako wakao moto, upanga wako ukafuatilie roho hizo na kuziangusha. Ninachukua upanga wako ambao ni neno la Mungu, mfalme wa amani, nami natumia kinyume cha roho za giza, kinyume cha mamlaka, kinyume cha makundi yanayojikusanya pamoja katika jina la Yesu, wakaangamie kwa upanga wa neno lako. Onekana Mungu wa Israeli, achilia baraka, achilia kufunguliwa, achilia kufunguliwa, achilia kukombolewa, achilia kukombolewa Bwana. Kuja kwetu hapa kusiwe kwa bure. Baba, ninaomba fungua macho ya ndani, fungua masikio ya ndani. Tunataka kukusikia, tunataka kukuona, tunataka kukuona Mungu wa Israeli. Fungua macho ya ndani, fungua masikio ya ndani Mungu wa Israeli. Tunataka kusikia sauti yako, maana wewe ni Mungu. Takasa madhabahu haya, achilia nguvu na upako wa kipekee katika madhabahu haya. Yeyote atakayosimama hapa asinene aliyo yake, bali akutukuze, anene anayotoka kwako. Baba, ukamtumie kama chombo, mtumie kama chombo. Asante Bwana kwa kundi la praise and worship. Baba, nalikabidhi mkononi mwako, linakuhitaji, linahitaji nguvu zako, linahitaji upako wako Bwana, upako wako uvunjao nira, ukashuke na kukomboa kundi hili. Nuru yako ikaingie Baba, wakuhudumie, watukuze jina lako. Baba, fungua mbingu, fungua malango ya mbinguni, tia mlinzi katika malango ya baraka zetu. Tumeomba ufungue malango ya maisha yetu, nasi tunaamini ya kwamba umetenda. Tunaomba tia mlinzi katika haya malango, put a watchman at every gate of our lives, oh God, at every gate of our blessing, that the enemy will not take away what belongs to us, in the mighty name of Jesus. Thank you for every member of this service. Thank you for what you are doing in our lives, Jehovah. Thank you, Father, because you have a wonderful plan. You have a wonderful plan, and the devil cannot interfere with the wonderful plan that you have in our lives, oh God. Intervene, intervene, and deliver every family. Every family that is represented here, your eyes are very sharp. Your eyes are all seeing. There's nothing hidden in your presence. Let your light shine in our lives, oh God. And let your people receive deliverance, oh God. As you search their hearts, oh God, and lives, oh God. As we give ourselves to you, Father, I pray, minister, let the heavens rain righteousness on us. Cover our nakedness, cover our shame, cover our nakedness, oh God. Cover our shame, Jehovah. Cover our shame, Father. Cover our nakedness, Jehovah. Open financial doors, Jehovah. Intervene, Father. Intervene and fight against the powers, oh God, that have vowed, Father, to keep us down. Fight against them. I deploy the angels of war. I deploy the angels of the Almighty Father in this place. Let the multifunctional angels operate in our midst, oh God. We pray for a mighty revival to manifest the gifts that you promised, oh God. The gifts of deliverance. Let them manifest, oh God, that you
people may be delivered, that our hope, that our tents may be expanded for the glory of your name. We thank you, Jesus. Thank you, Father. Release your anointing. Anoint each one of us. Anoint us, oh God. We want to feel your fire. We want to feel your presence. We want to hear you. We want to experience your glory in this service. Father, this service is founded on you. You are the foundation of this service, oh God. And therefore, the gates of hell shall not prevail against this ministry. They will not prevail. Powers and forces from the world of darkness will not prevail, oh Father. The witches, the witch doctors, the children of the serpent will not prevail against your mission in this ministry. Because, Lord, you love us, oh Father. You love us so much that you sent your only Son to die on the cross for our sins. Minister in this service. Glorify yourself, oh God. Glorify yourself. Our present is in your hands, oh God. And our future is in your hands too. The hidden things belong to you. But those that are revealed belong to us and our children. Father, reveal secrets, oh God, that we need to know. In the mighty name of Jesus. Baba, twasema asante. Inuliwa Bwana. Onekana Bwana katika ibada hii. Onekana Mungu wa Israeli. Dhihirika katika utendaji. Wagonjwa wapone. Matatizo tuliyokuja nayo Bwana yatatuliwe, Mungu wa Israeli. Mioyo yaliyo mioyoni mwetu unayajua. Onekana katika mahitaji ya mioyo yetu. Onekana, Mungu wa Israeli. Baba, kila mmoja wetu atakapotoka mahali hapa asikie ameguswa, asikie tatizo lake limeshughulikiwa, asikie tatizo lake limeshughulikiwa. Baba, tukombolewe, tufunguliwe Bwana. Uovu ambao uliingia kwa kupitia kusalamiana, siku ya leo unasambaratika chini ya upako wako Bwana. Mikono yetu imekombolewa, mikono yetu imefunguliwa. Baba Mfalme, tunapoinua mbele zako, inapokea utukufu tokao kwako, inakupa utukufu. Sifa na utukufu kurejea kwa kweli Bwana. Asante Mungu wa Israeli. Asante kwa uwezo wako Bwana. Asante Kristo. Unasema katika neno lako, watainuka. Watainuka kinyume chako, lakini si wewe, si unasema watainuka kinyume chetu, lakini si utakao umekuwa mawatuma. Na unasema ya kwamba Mfalme, watakaoinuka kinyume chetu, wataanguka kwa sababu yetu. Wataanguka kwa sababu yetu. They shall rise against us, but it is not who has sent them, that is your word. And you say, them that rise against us, O God, they shall fall because of us. They shall fall because of us. Let every power, every principality that is rising against us, O God, fall because of us. For we belong to Jesus. We are the children of God, the seed of Abraham. We possess the gates of our enemies. We shall decree and it shall be. Thank you, Jesus. We decree blessings. We decree breakthroughs. We decree open gates, O God, of our lives, O God, to receive the King of Glory, because you are God Almighty. Asante Baba. Yale sikuomba roje, kuomba zini kuniombea kwa Baba. Katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Hata mimi Tomaso.